niaba ya kikundi cha Tulia Traditional Dances kutoka Mbeya, tuliosimama hapa mnaotuona ni wanafunzi ambao tunakuja kujifunza hapa Tasuba. Mimi ni mwalimu wa dance. Nashukuru nimefanya kazi na hawa watu kutoka Tulia Foundation. Tumefanya nao vizuri, tumeanza nao tarehe 9. Leo hii tumekwenda kumalizana nao. Kwa kweli wako vizuri. Yaani tunashukuru ndani ya mwezi mmoja tumefanya vizuri. Sawa, ni siku ya furaha kabisa, ni siku njema. Leo tarehe 6 mwezi wa 11 2023. Leo ni mahafali ya wanafunzi waliokuja kusoma hapa kozi maalum kutoka Mbeya waliodhaminiwa na Tulia Trust. Kwa kweli ulikuwa ni mwezi mmoja wenye panda shuka, milima na mabonde, kwa sababu ina changamoto kidogo kufanya kazi, kufanya darasa na watu wazima ambao wametoka kwao, wana majukumu.